Lanisikiza kama nini? Si utulie. Utakuja wewe nkuite utaka tena kunisikiza. Waenda wapi huko? Naenda sokoni. Kwa nini waenda sokoni na juazi leo ni important day mtaani? Kwa nini wewe unjui kuendelea nini hapa mtaani wewe waenda sokoni? Kwa hivyo ni atemi kwenda sokoni, si ndio? Alafu usinijibu mimi nina hasira na mimi ndio usinijibu. Wasema utulie. Una nini na wewe? Wananyarukia leo kuna bonge la meeting emergency. Unasikia? So inabidi kila mtu mtaani anaenda kaka yapo. Na sasa wewe inabidi bidi vipi na kwaje kwaje na una gani vipi? Wajitoa homu, waenda zako eti waenda zako sokoni. Hiyo si ni madhara au? Sikiza. Sikiza kamanda. Mimi hicho kikao cha nyarukia cha nihusuni mimi. Nyanyarukia hanilishi, hanivishi, hanilipi nyumba, hanipi mali pa kulala mattress. Yanusura nini? Sasa wewe. Yanusura nini? Ah wewe acha na mimi wewe. Rehema ukitaka kukosana na sisi, wewe mkashifuo nyanyarukia. Sisi tumeacha mihangaiko yetu yote, tumeacha kazi zetu zote. Na ujue leo tukimkosa banda la scrap leo tukikosa, atuli tena kwa sababu yafunga yenda kuingia. Kwa hivyo yeye ndo anawalisha nyinyi. Yeye ndo anayewatuma nyinyi mje mnisumbue mimi njiani nikaenda sokoni. Sisi kwa nyota za nyanyarukia hapa mtaani hapa. Fadhalini tena nisikizeni kwa makini. Yeah. Mimi nachelewa mali ninapokwenda mimi. Yeah. Na sijui kama leo siku ya leo nitafunga hoteli yangu. So niachani niende zangu. Sasa wewe ndio utakwenda zangu. Ndakwenda zangu. Sasa uendi leo. Tuenda na wewe paka. Tuenda na mimi. Naenda na wewe tuenda. Una uhakika tuenda na mimi? Na wewe. Una uhakika waenda na mimi na wauliza? Una uhakika? Una uhakika? Wewe wafanya mimi nataka kuliwa hapa. Eh? Wewe umesema watu hapa wafike hapa kwa time inayostahili hapa. Wewe zunguru pete umekwenda ukatulia huko huko. Huyu ni askari huyu. Ndio. Tangu hapa hao wenzake wanazungumza yeye amelala. Yes. Huyu anafanya kazi pale kwa Suche. Wale Saj Muji Se Shadi Garogi. Na yule muhindi pale. Sasa yuko hapa atetwa tu yuko hivi. Kama mlezi. Majidi. Huyu ankuja kwenye mkutano wa Sinzia. Si mtumeika mkutano. Oh. Si mzee amekuja kaniambia watu wanakuja hapa sana. Analinda ni wewe mali viatu. Si ni mimi. Wewe ndo mnakaa. Viatu kwa kazi gani sasa? Kaa chini wewe. Kaa chini hapa. Kaa chini hapa. Wewe unaitisha watu alafu tena unachelewa huko alafu tena unakuja kulalamikia hapa watu. Hai hela basi. Namba 7. 3 hours tumekaa. Ah jamani. Wazi kwa wewe mzangi yangu na akili wewe. Tulia. Basi. Atafuta laana wewe. Acha nipe laana hata mimi pia niko nayo. Namba 7 kwa kutelewa. Jamani mimi kuita kwangu hapa sasa kwa mtu mzima. Kitambi baba pole, kitambi pole babu, kitambi pole. Kinyanya usiregelee. Poleni jamani, poleni. Poleni, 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 poleni. Waelewe. Kuita hapa nishakuwa mtu mzima. Ndio maana nikataka watu wote waje hapa nilionayo moyoni niazungumze. Sema. Kuna leo na kesho. Mtu aweza kuanguka leo akaanza na kusema kaisha hapo. Amina. Kama kuna mali nimekosea naomba msamaha. Nyanya tuambie nyanya, maduka tumfunga na unafunga maduka. Naomba radhi sana tena sana. Kuita kwenu nyinyi hapa na mzee Majidi awe shahidi. Siku zote binadamu watu wazima kasi tunako kama watoto. Sivyo? Mkweli. Kuita kwenu nyinyi hapa nilikuwa nitakatumu nioko na chenje shilingi 100 kama mkono. Lete. Na angaita kwanza. Ngoja. Sija kuja dukani, sija kuja dukani kuomba chenje. Namna gani utupuze afika tu? Ah nenda huko. Pesa ni yako. Mzee Majidi mimi lakini sasa tufanyiana. Yaani kupotezeana wakati birukia. Yaani kutupotezea muda wetu sisi kuja kukaa hapa waje kuomba chenji ya 100. Ungekuwa nifuate biashara. Ungekuwa nifuate mbali hamtanipa. Ukaja kwa chenji ya 100. Niliona nikija kwenu mbali. Tafadhali uje tuende.